Na mwananchi, basi tunazidi kutembea tembea hapa na pale kutafuta maoni kutoka kwa wananchi wetu, wakati ambapo tunaelekea kura za Agosti tarehe 9. Masuala yapi na yapi ambayo yanafinya wananchi? Hapa nimekuwa natembea katika mji wa Bungoma, nikakutana na vijana wa boda boda ambao wanaendesha pikipiki, ndio hawa nyuma yangu, tutafika kwao. Lakini kabla ya kufika kwa hao, kuna swala ambalo ningependa kuuliza. Niko hapa na kiongozi mmoja ambaye ni rafiki yangu, na sijui kama kamera inasonga nyuma kidogo, tuambie majina. Majina, naitwa Wycliffe Kesa Lusaka. Umesimama wapi? Nimesimama Tuti Marakaru. Kama MCA nilikuwa councilor, nilikuwa diwani miaka za nyuma, lakini sasa nimesimama MCA kwa tikiti ya independent. Independent. Nama, kuna swala hapa, hawa vijana ambao mnawaona hapa wana maneno ambayo wamenieleza, na wakasema kwamba viongozi hawajawafikia wakapata kuwalilia. Hawa vijana wanaendesha pikipiki vile mnavyoziona hapa, lakini wanalia unyanyasaji na kampuni ambaye inawakodisha pikipiki hizo. Inajulikana kama Watu Credit. Sijui kwako huko kwa wodi kama vijana wamelia kidogo. Bwana, huko kwangu watu walilia sana. Hata iko siku moja watu wa vijana walifanya demonstration, wakaenda paka kwa commission hapa. Kwa maana wanaweka ile what we call a truck. Na baadaye wale vijana wenye wanachukua pikipiki kwa Watu Credit peke yake ndio walikuwa nagongwa, na ule mwenye anawagonga anajua pale wameweka hiyo truck, alafu anangoa. Sasa tukaona tu hii syndicate inatoka tu kwa hiyo kampuni. Na tena kuongezea, enda serial boat one wamenyang'anya vijana pikipiki nyingi sana. Serial boat hapa wamenyang'anya pikipiki, wamenyang'anya tukutuku, wameweka huku. Hata mtu kama amelipa, amefikisha nusu ya ile percentage ya pesa, bora tu apikisha, hata kama amefikisha amebaki shilingi 10,000 wanamnyang'anya. Sasa mimi naona hiyo kampuni, na hata tuliambia viongozi waliingilie katikati, hata walidemonstrate paka kwa commission Bungoma hapa, governor akaingia ndani, mbunge akaingia ndani, tukasema hiyo kampuni hata tafadhali iondoke hapa Bungoma hapa, kwa maana hawa ndio kampuni inaumiza wanaraia, umeumiza sana. Sasa kama kiongozi ukiangalia ndani pia nao tuko na wanasiasa wengine wameingia ndani wanapata commission, kwa hiyo Watu Credit. Kuna baadhi ya wanasiasa wanapata commission. Wanapata commission, anaenda anachukulia vijana pikipiki na hiyo shares yenye wanalipa. Hata ule naona hata MC wa kwangu anachukulia vijana pikipiki na kumbe shares anachukua zinarudi kwake. Si ati naenda kwa vijana kama huyu. Mtu akimchukulia pikipiki shares zinarudi kwake. Sio kijana. Kama namna gani vijana? Kwa hivyo tuseme kwamba wakishachukua commission wanakosa uwezo wa kuongelea maovu ya kampuni hiyo. Kwa hivyo, kwa maana wamepata kitu ndani. Wewe unaazimia kufanya nini kusaidia wananchi haswa kuhusu swala hili la bodaboda? Mimi kama bodaboda, hawa vijana instead hata serikali ichukue mamlaka, wenyewe wanaweza kubuni kampuni tu yao, wanachukua pikipiki zinakuja, alafu wanapatia vijana kwa bei nafuu. Kwa maana tuko na uwezo, licha serikali iweze kufanya biashara, but tunaweza kuappoint 1-2 people waanze kuleta hizo pikipiki. Kwa maana hizo tutakuwa tumepunguza ile riba ya juu. Alafu vijana wanapata hizo pikipiki, kama tunataka wapate pikipiki. Kama mimi mwenyewe nilikuwa nafanya vitu kama hizo. Mabaisikili ningeenda hapo kwa Ketia, awaambia Ketia, hii baisikili bwana, vijana yangu watakuja walipe polepole. Vitu kama hizo. Unatoa wito gani mwisho kwa wasimamizi wa kampuni ya Watu Credit ambao wako kila mahali? Watu Credit, mimi naona ni shida tu kwa wananchi wa Bungoma. Hawa watu kama ingekuwa uwezo wangu wangehama tu hapa Bungoma. Mimi hiyo ndio imizo langu tu. Kwa maana zidani kama wako wanasaidia vijana wetu. Wanawaumiza. Wanawaumiza kwa maana hata ile bei yenye wameweka ni bei ya juu zaidi. Bei ya juu zaidi. Yeah. Yo, imagine mtu analipa kama shilingi 1,200, 1,300, na amelipa amefikisha 1,250 ama 200. Wanachukua pikipiki inaenda. Enda hapa serial boat, uone vile pikipiki zimesanyika huko. Ni nyingi zaidi. Kwa hivyo mimi nataka niombe tu viongozi wetu wenye tulichakua waongeleze hilo swala. In fact hiyo swala ni mbaya zaidi kuliko ya Nzoia. Okay, ni scandal. Ni scandal kubwa sana. Asante sana mheshimiwa. Licha mimi maombi yangu, mimi nilifanya kazi mingi sana wakati nilikuwa councilor huko Tuti Marakaru. Na nimesimama kiti ya MCA Tuti Marakaru. Projects yenye nilifanya, na ile jambo lenye mimi nimeumiza sana Tuti Marakaru. Sisi tulileta teachers diploma. University ikaingia. Na wakachukua teachers diploma wakapeleka
siombe. Kwa hivyo watu wenye walikuwa wamejenga manyumba zote, wenye walikuwa wametarajia wanafunzi, hizo ukienda nyumba saa hii tuti maraka siko nyumba karibu 3000 hazina mtu. Na imagine kila mwezi kama ulikuwa unalipa shilingi 1250 times the number of years, 8 years, kwa maana ilienda 2014. Saa hii tumepoteza sisi watu wa tuti maraka karibu milioni 720. Ukifanya hesabu kujitayarisha college kuje. Baada ya kujitayarisha college kuje. Kwa hivyo mimi maombi yangu nataka serikali tuletee kama TTI ama polytechnic erudi tuti marakaru, ndipo population iwe ya kutosha, ama waifanye constant college labda ya... ama but TTI naona ni mzuri, ni mzuri TTI ama polytechnic. Kwa hivyo ugeenda pali diploma ilikuwa manyumba ziko hostel 500 na hakuna mtu hapo ndani. Hakuna mtu hapo ndani. Nitafika huko nipate kujionea ndipo sasa. Tafadhali tafadhali fika hapo, ninakutuma fika hapo. Sawa, asante. Wanasiasa wenye wako saa hii ni watu wenye wameweka matumbo zao mbele. Lele. Na mimi kwa kibukusu bale mangaba li hafuna bwana yani raba li kukila mbuchari. Sasa karibu na wapeleka kwa buchari. Ni wako karibu anaenda nyumbani. Ukiona tu amenona zaidi, huyu anafaa kwenda kukuliwa nyama. Kwa hivyo mimi naona hawa watu wengi wanaenda nyumbani. Wanaenda nyumbani sababu wamekula sana. Kwa hivyo kwa maana kama majority leader instead ya kusaidia serikali anapika serikali vita. Kwa hivyo waje tuungane na watu wa tuti marakaru wanipatie hii kiti. Tetee watu. Unyoroshe maneno. Ninyoroshe maneno vile nilinyorosha. Asante sana. Asante sana. Huyo ni mheshimiwa amewania kiti, anawania kiti kule tuti marakaru. Kwa hivyo sasa ningependa kuanza kusikia maoni kutoka kwa nyinyi wana boda boda. Tuambie majina. Anaanza kwa nani haya? Halo, unaitwa? Mimi majina nimesha kwa Wafula. Nimeambiwa uko na swala ambalo limekusumbua sana. Mimi niko na maswali mengi tu hata si moja. Kwanza tuanze na swala la Watu Credit. Unawajua? Hao watu Credit nimejua, nawajua. Nimefanya nao kazi kwa muda ulio mrefu. Mara ya kwanza nilikuja nikachukua pikipiki ya kwanza nikalipa nikamaliza. Ndio. So ya pili nikarudi kule na wakati ambapo ilifika wakati wakakuja wakanichukua hii pikipiki. Wezi wakakuja wakaniiba. Wezi wakaiba pikipiki yako. So wakati waliniiba mimi nikajaribu nikawapigia simu na wakanieleza ya kwamba niende polisi, nikaenda nikaripoti. So wakati ambapo nilienda kule nikaripoti pikipiki ikakuja ikapatikana sasa baadaye. Na walikuwa wameibomoa, haikuwa kwa nafasi iliyo mzuri. So mimi nikajaribu kuongea nao, wakaniambia kwamba chukua hiyo pikipiki peleka kwa ofisi waende wafanye namna gani, waende wagundie. So wakati nilifika kule badala sasa waniundie pikipiki walikataa kuniundia hiyo pikipiki. Walikataa. So mimi mwenyewe nikajaribu nikatafuta pesa mpaka nikakuja nikalipa hiyo pikipiki, nikaunda hiyo pikipiki mpaka nikamaliza. Tena ukawalipa ukamaliza. Nikawalipa. So wakati ambapo nilikuwa nalipa hivyo, unajua sasa inafika mahali mpaka unaingia kwa areas. So unafinyika mpaka sasa unaingia kwa areas. Na wakati ambapo nilikuja nikaingia kwa areas ikafika 13,000. Walikuja wakanichukua pikipiki. Wakachukua? Wakanichukua pikipiki. Ilikuwa imebaki jumla pesa ngapi? Ilikuwa, so hiyo ilikuwa imeenda miezi mitano, sasa nimeendesha miezi mitano. So wakanichukua. So swali langu ni je, kama hao watu wamesema ya kwamba ukienda kuchukua pikipiki wanasema ya kwamba utailipia kwa muda gani? Unapata ya kwamba unaweza ukachukua kama ni miezi 18 ama miezi 14 ama miezi 12. Ndio. So inapofika wakati ambapo umechukua pikipiki na umilipa kwa miezi kadhaa na ufike mahali ipatikane ya kwamba hizo pesa zao zimekuja pengine imeongezeka, kama mimi ilifika miezi mitano na nimelipa shilingi 1013. Hiyo areas sasa ni 1013. Na ikuja ya kwamba wamenichukua hiyo pikipiki na sijafikisha ule muda ambao tulikuwa tumesikizana nao. Hapo watakuwa wananisaidia ama wananiweka katika matatizo yaliyo Hiyo ni matatizo. Hiyo ni matatizo. Kwa hivyo kwa sasa tunapoongea ni kwamba hauna pikipiki. Mimi sina pikipiki. Nilikuja nikachukuliwa, wakanipa muda, wakasema ya kwamba tafuta hizo pesa na ukapati. Mimi nikajaribu nikapata shilingi 1500, nikasema ya kwamba nipeleke kule ili wakaweze kunipa hiyo pikipiki. Bado hawajakupea? Hawakunipa. Watu Credit, tafadhali, maswala iko hapa na tungependa sana kupata. Tulikuja kwa ofisi yenu mkasema hamna ruhusa ya kuongea, siji tuende Nairobi, mkaanza lukumba lukumba. Kwa hivyo sisi tunaongea na wananchi hapa na maswala ambayo yanaibuliwa si mazuri, manake si vyema. Wanapeana mkataba? Hawa watu ni wakora bana. Hawa watu ni wakora. Ukitaka sasa kufilisika kabisa, kama ni ng'ombe, kama iko nyumbani wewe uza, alafu kuja uingie kwa Watu Credit. Utaisha. Ukiuza hiyo ng'ombe uingie Watu Credit, hiyo ni kuisha. Kuisha. Hiyo ni kuisha. Sasa unatoa wito gani kwa hao? Manake ulisema ulikuwa umebakisha pesa ngapi yote kumaliza hiyo pikipiki yako? Sasa ndio unaweza size, tuseme kama ni size, kuna wale ambao wanalipa 300.
thousand. Na mimi ilikuwa ni 234,000. Umeshalipa hizo? So hizo sasa pikipiki ya kwanza nilipa nikamaliza. Kamaliza. So hii ya pili ndio walikuja wakafika mahali sawa wakanikaranga mpaka wakanichukua hiyo pikipiki. Wah. So kuna uwezekano wa wao kuiuza ama? Walishaiuza. Hey. Hiyo washaliuza kitambo. Sasa wao wamefanya biashara hasara kabisa. Hao watu yani wako na hasara kubwa sana. Wewe unajaribu unachukua pesa zako unapeleka kule umeuza ng'ombe unapeleka huko pesa. Kisha baadaye unapata ya kwamba hiyo ng'ombe yako imezama hivyo. Wamekumalizia hapo. Eh. Na wewe una maoni gani bwana kuhusu? Naona umevalia wewe ndiye sasa. Huyo ni chama. Huyo ndiye chama. Mimi ndiye chama. Tena ndiye ana brand Watu Credit. Sasa wewe unafahamu hao? Unawafahamu? Tueleze bwana hii malilio umeyasikia? Mimi kwa majina naitwa Tefiti Chuma, mwenyekiti wa hii stage, Capital Point. Na sisi kama wenyekiti wa stage tukua tunaunganika na Watu Credit ili mtu anapotaka pikipiki anaenda huko na karanda. Alafu pia wanauliza kama ako kwa stage fulani, kuonyesha kwamba kama itafika mahali akose kulipa watakuwa napikia chairman ili awasaidie kufikisha habari. O nyinyi mnathibitisha? Sisi tunathibitisha huyo mtu wako na huyo mtu anaendelea vizuri. Wakati mwingine nafika kiwango ambayo mtu hata wakitaka kutrack watu wengine hawampati. Sasa inapiti watumie chairman ili wajue kama huyo jamaa yuko kwa ground ya mabara. Na hatulipi chochote, huwa tunasaidia tu. But yani malalamiko yangu ni kwamba wameandika watu ambao huwa wanapika simu hii watu tofauti tofauti. Kuna watu wengine wanapopika simu kutaka kudhibitisha kama mtu yuko wako na language mzuri. Sababu mimi nawasaidia tu. Lakini sasa kwa mfano kama jana kuna mtu alinipikia simu na alikuwa ni mumama. Akapika simu kutaka kujua mmoja ya watu wetu alikuwa hajalipa malipo vizuri. Na ikafika kiwango ambayo walikuwa wanataka wajue kama ako. Lakini sasa kupika kwao ilikuwa ni kana kwamba ananisomea mimi. Hata nikaelewa nikakosa kujielewa ni mimi niko na deni ama ni mtu mwingine. Na mimi nikamuuliza ya kwamba kwa nini unanisomea? Haheshimu chairman. Haheshimu chairman. Na tena kwa upande mwingine ni kana kwamba haoni usaidizi wangu. Ilipofika kiwango hiyo hatukumaliza vizuri. Jambo lingine, unajua hii kazi ni ups and down. Wakati mwingine mtu anawezekana amekucha akose kazi. Na anapokosa kazi inastahili waelewe mtu. Lakini sasa wanafika kiwango ambayo wanafinya mtu wanamweka kwa ukuta hata akikimbia kwa barabara. Wakati mwingine unajua hii barabara iko na mambo mengi. Na mtu akiwa kwa barabara akiwa divided minded hata kukosa accident rahisi. Sababu anakuwa na stress na hata aoni mbele. Sasa pia wawe na njia nzuri ya kuhandle hao watu kwa sababu hao ndio customer yao. Customer wao. Lastly, la mwisho. Unaona hao watu unapochukua pikipiki wanasema ukimaliza tutakupatia lockbook. Lakini ukiingia kwa nafasi ukimaliza wanakuambia ati sijui enda andikisha nini, enda andikisha. Hata mimi kijana yangu alikuchukua hiyo pikipiki. Alafu enda Kakamega ama enda Kisumu na huenda una uwezo wa kuenda. Wenyewe hawakupatii hiyo logbook. Mpaka inafika kiwango ambayo unakaa na pikipiki na hata hauna logbook na ile hali ulimaliza. Sasa watu anaweza wapatilisha. Hawana future. Hawana future. Chairman ndiye anasema hivyo. Chairman unasema majina yako? David Juma. David Juma chairman stage boda boda na umetoa ujumbe direct kwa Watu Credit kwamba wakiendelea na hizo tabia hawana nini? Hawana future. Hawana future. Basi anawaambia. Na chairman ulipata kesi ya huyu kisa cha huyu jamaa? Kesi ya huyu tulisikia. Hata tulikuwa ni pamoja naye. Unajua wakati mwingine mtu anaweza kufika mahali kasi inaweza kuruti chini kidogo. Na mimi nilikuwa nawaelezea Watu Credit ya kwamba mwenzetu amejaribu kupata option nyingine apate pande nyingine ili awalete. Na wakawa wanasema aandike hiyo pikipiki mtu ili aendelee kulipa. Na ofu hichi ni kwamba pia kupata mtu lazima ukitaka kutafuta mtu kupata mwaminifu ni ngumu. Sasa ilipokuwa inamchukua mtu kidogo kidogo ikawa ya kwamba mtu ukasonga ndio walikuja wakachukua pikipiki na wakaenda na hawakutaka kujua. Alafu kuna mwingine amekuwa pia hapa. Naye alikuja akapata accident. Mpaka wakafuruta mambo tulipoenda huko wanasema amepata accident ako nyumbani area zilipoenda juu anaenda huko wanamwambia toa 10,000. Penalty. Yaani ni kama sijui ni uongo ama nini lakini ikawa ya kwamba atoe 10,000 ndio amrudishie pikipiki. Alitoa 10,000. Sasa sisi tunachouliza hiyo 10,000 alitoa kwa nini? Ya nini? Sababu kama malipo inaendelea angalau angesema umepona ruti kwa barabara ingekuwa vizuri. 10,000 iende kwa payment. Iende kwa payment. Lakini sasa hii inaenda lakini haita reflect malipo yote ya kwamba umelipa. Umepata ripoti kwamba pikipiki ya huyu ishauzwa? Hatujathibitisha lakini ukweli ni kwamba kuna siku ambayo huwa wanapeana na hiyo siku sikipita huwa wanaenda hata mwenyewe akienda kwa siri report hapo
pikipiki yake hayuko kuonyesha iliuzwa. Kwamba imeuzwa. Iliuzwa. Kuongezea bwana. Kuongezea bwana Robert, mimi hata incident iko jirani yangu alikuja akapata accident na akakufa. Na akawaje watoto wadogo zaidi. Sasa mimi nikafikiria hiyo pikipiki ikasaidia hiyo familia. Walichukua the same day. Yaani imagine huyu vile alisikia tu ya kwamba huyo amepata accident na amekufa. Hiyo siku ndio walichukua hiyo pikipiki. Kwa hivyo hao wajua alipata accident na pikipiki yao. Alipata accident na pikipiki yao bwana. Na haikuharibika. Haikuharibika na lakini yeye akakufa. Hata wakakuja wakachukua pikipiki wakasema pikipiki yetu. Hata wakuuliza mwenye alikuwa na pikipiki ni nani na amefanya nini, hata waweze kusaidia hata mashishi. In fact kama vijana kama hawa pia nao wangekuwa wanasaidia yako kitu fulani kama amepata ajali hata matibabu. Kwa maana ni mtu wao. Lakini wasaidii vitu kama hizo hakuna kitu. Ile kitu wanakuja tu wanachukua pikipiki, wanakuja na vijana wanachukua pikipiki na wajali mtu amekufa nini. Hata kuna instances zingine ati wanawapiga wakichukua hiyo pikipiki wanakupiga. Wana vitu kama hizo mimi niliona Watu Credit. Hiyo ni kampuni nyingine tu. Niliona tu is like a devil company. Mimi kwa majina ni Silas. Na mimi ni kijana mmoja naendesha pikipiki hapa kwa stage ya Capital Point. Na huyu ni rafiki yangu mkubwa sana. Yes. Lakini huyu kijana yetu alikuwa hapo na barere kidogo. Alikuwa amechukua pikipiki mpya. Mpya. Lakini aliendelea na kasi akapatako ugonjwa akakuwako maneno yake huko nyumbani. Lakini baadaye wakora wakakuja wakaiba hiyo pikipiki finali waliyesea. Lakini baadaye kuchukua hiyo pikipiki hawa watu Credit ile wezi walichukua hiyo pikipiki wakaenda naye. Wakakuwa kwa maneno ya kunini ya kutengeneza hiyo pikipiki. Sasa huyo jamaa alipoenda akachukua hiyo pikipiki akarudi nayo akakuwa kwa maneno ya kutengeneza. Sasa jamaa alikuwa hata alikuja akaniomba mimi shilingi 2000. Akaniambia pikipiki yangu imeharibika. Nisaidie shilingi. Hata mimi sikuwa na pesa. Nilienda nikauza mbuzi ukamletea. Nikamletea akaniambia atanirudishia. Ndio. Sasa jamaa akaenda akatengeneza hiyo pikipiki, akatengeneza. Sasa hiyo wakati kutengeneza pikipiki na hao jamaa wanaendelea kuhesabu. Sasa area zilipopanda hao jamaa wakakuja kuchukua pikipiki. Hata sisi tukaamua tukaenda huko Watu Credit tukaeleza hii maneno, sisi tuliambia ndugu yetu alipata na hii maneno alikuwa anatengeneza. Lakini Watu Credit haikusikia hiyo maneno. Baadaye pikipiki yake ilichukuliwa ikaenda ikauzwa, mpaka saa hii ana kazi ya kufanya kwa sababu sisi hapa Bungoma hakuna kazi. Viwanda zetu hapa zimekufa. Mumiasi zimekufa. Viwanda ya Nzoia imekufa. Sasa saa hii sisi hapa Bungoma hakuna kazi kweli. Sasa kitu kinataka kuhimiza Watu Credit, wameweka pesa mingi kwa pikipiki. Kwa sababu pikipiki ukichukua saa hii unalipa shilingi 430,000. 430,000. 430 per day. Kila siku ni 430. Alafu unalipia kwa miaka mbili. Miaka mbili. Hiyo ukipika calculation vizuri inaingia karibu 1,300. Inaingia 300,000 and above. Alafu saa hii korokoro ya mahindi iko 170. Mtu huyu mzee ako na familia ya watoto karibu 7. Ndio. Asipui peke yake ndagana watoto wakunywe chai waende shule. Ndio. Yeye mwenyewe ana shule tena wanahitaji pesa. Wanahitaji. Unajua serikali ilisema inataka ina nini? Inahudumia watu bure, kila kitu bure. Lakini saa hii ukienda kwa shule kila kitu wanataka pesa. Wanataka pesa. Free primary hiyo. Sasa serikali ya Kenya iangalie kuhusu maneno ya Watu Credit. Kwa sababu wao wanasiasa wetu walienda tu huko kupeleka tumbo zao si kusaidia raia. Wanasikia wanakula commission wengine. Wanakula commission kwa sababu sisi kama raia hatuna mtu wa kutusaidia. Sasa kitu yenye mimi naambia Watu Credit kuanzia leo. Badala ya kusema shilingi 400. Waseme karibu shilingi 250. Watu waendelee kufanya kazi Watu Credit. Kwa sababu saa hii hata ukikimbia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mtu utapata shilingi 300 peke yake. Utafikisha 400 ama chini yake. Ama chini yake. Sasa kitu yenye mimi nataka kuhimiza Watu Credit ishukishe pesa irudi 250. Na mambo ya 1,300 uachane nayo. Uachane nayo. Mtu vile vile wajue vile wanawa handle kama mtu amechelewa. Yes. Wajue kuna sababu. Yes. Na watumie chairman. Si chairman yuko hapa? Tuko. Chama ni la mwisho. Unaambia nini wanasiasa wamesimama kura? Labda mumewaeleza hizi matatizo. Kuna mmoja amekuwa hapa huyo
ameongelea at least. Kuna wengine hao wamesimama viti mbalimbali, mmewaeleza matatizo yenu kama hii ya Watu Credit ama hawajawafikia? Unajua wanasiasa, tuseme kwa mfano kama mheshimiwa ambaye amekuwa hapa, ambaye anataka amesema jambo la maana. Ili jambo la Watu Credit ni kampuni kutoka nje. Na ingehamishwa wafanye kama serikali inue vikundi fulani sa hapa ambayo wenyewe watakuwa wanafuatilia, ili wajue kwamba kama inaendelea kufinya mwananchi watakuwa na nafasi, ama serikali yenyewe ilete isile mikopo na iende kwa direct kwa wananchi kuliko wananchi, kwa wananchi. Lakini kwa upande wa wanasiasa hapo sikaweziwezi nikasema lolote, sababu saa hii sasa wanataka kura. Na kila mtu anatumia mbinu zake na njia zote na kuti language ili wapate kura. Na wakishapata hawa sasa imefika mahali hatuwategemei. Kwa sababu tukiwategemea hawa na wakishapita wanapeleka tumbo zao. Lakini tunalilia serikali ambayo hata itakaye kucha ya kwamba iangalie mpaka mwananchi wa chini ione vile itamuinua juu. Ndio. Hiyo itakuwa ni chambo na maana. Lakini tukisema ati mwanasiasa, hiyo tusahau. Haya, wanasiasa mnawania viti. Haya, wananchi wameongea hapa. Tuna bahati tulikuwa na mheshimiwa hapa mmoja akaongelea na akasema kweli ni masuala ambayo ameyaona na ameshughulikia huko kwake katika wodi yake, na katoa wito vile vile kwa wanasiasa wengine pia mpate kujua hawa jamaa wanahitaji kusurvive, wanatakana pia walinde familia zao, wasomeshe watoto na wafanye majukumu yote ambayo inahitajika mwananchi kufanya. Lakini kwa sasa ni kama wamelemewa, kwa sababu pikipiki zote ambazo tunaona hapa nasikia mingi ni za loan. Mingi karibu 90% ni za loan. Lakini unapata kwamba wanalipa riba ya juu sana. Shilingi 430 kila siku kwa miaka miwili inakuja kama 1300. Hakuna pikipiki inanunuliwa shilingi 1300 saa hizi. Jameni, Watu Credit, I put your notice, nataka mulete information. Mueleze ile wananchi wamesema hapa, kama kuna la ukweli, kama kuna la uongo, tunawapa nafasi right of reply Watu Credit. Kuja mupeane habari yenu. Otherwise, tunaelezea serikali kwamba kutokana na yale ambayo tumesikia hapa, Watu Credit inaumiza wananchi hawa. Kwa hivyo tutangoja Watu Credit mupate ripoti. Tulikuja kwa ofisi yenu hapa Bungoma, mkasema hamwezi mkaongea, lazima tutafute mbinu ya kuongea na wale wa Nairobi. Na nyinyi hamjafanya juhudi kuwaeleza wale wa Nairobi kwamba waandishi walitaka nini na nini, ili mtupatie majibu. Kwa hivyo tunangoja majibu yenu kutokana na hizi allegations zimetolewa hapa, na si nzuri kwa mwananchi ambaye anapitia shida mingi sana. Kwa niaba ya mpiga picha wangu hapa ambaye ni Isaac Opilo na wengine wote ambao wameshiriki katika kutueleza kikao hichi cha wananchi, basi jina langu ni Robert Wanyonyi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.